mama hau. Basi. Oya. Motioke moka inyua the ha ta ile tuko nayo nikukataa wamekataa kutumwagilia maji kwa maana chakula ukienda kuchuna kwa shamba hiyo sukuma uwezi kula inakaa pumbi hata ukienda kulima uwezi lima kwa ajili ya hiyo pumbi inafanya nini macho watu watu wakagonjeka asante na manguo sisi havana anika kwamba kwa nini kwa karibu na nyumba kwa ajili ya hiyo pumbi tunaeba kuomba jiani jirani ndio itufanye tuanike hiyo manguo zetu ulisema unaitwa nani mimi naitwa Melwa Mboy thank you biashara ilifungwa hakuna biashara inaendelea hapa imefungwa kwa vumbi juu ya vumbi juu asubuhi ukiamuka ndio hiyo vumbi hii maroli ya saina ikipita inaacha vumbi. Sasa unafungua biashara usie nani? Na hakuna watu wanakuja. Hii ni maendeleo mzuri tumefanyiwa. Lakini watu mwagie maji. Angalau tukae na vizuri. Na hii vumbi inafanya hata kifua inafunga. Tunaenda huko tunafungiwa tunaambiwa ni corona. Huko tutii. Jitago grade si wagale. Kana nyina ama iko. Si shinda yetu tunataka tumwagie maji kwa maana sisi tuna shida ya pumbi. Ndio inatusubua sana kwa ajili ya magonjwa. Tunaomba tumwagilie maji kwa barabara. Maombi yetu ni hiyo tu. Wakati tuliitwa public participation na nilikuwa mmoja wa wale watu walikuwa public participation na tukaongea huko tulikubaliana wakati wataanza kujenga hii barabara. Watakuwa wakimwaga maji mara tatu kwa siku lakini hiyo hatujaiona walisema hivyo lakini hiyo hatukuona wakitimiza kwa hivyo ni ombi langu watimize hiyo vyenye tulikubaliana wakati tulikuwa kwa public participation juu hiyo ni kitu iko na mpaka kwa ile makubaliano iko ni hiyo ya kumwaga maji mara tatu kila siku kwa majina yangu naitwa Kuria Munyori Mimi ni mkaaji wa huku na mimi ni Haya mambo yenye yako pale hivi yote ni namna hii ni ukungu namna hii venye unaona. Tafadhali tungeomba nyinyi ndio mlingeweza kufikisha ujumbe kutoka kwetu si wananchi tumwagiwe maji kwa barabara. Hatuna vita. Hamna vita kwa maendeleo. Hamna vita kwa mwenye kamuni mwenye kazi bali tumwagiwe maji. Si ni wanadamu, si ni watu. Tungependa kabisa. Je, wakitengeneza barabara iishe? Na watu wamegonjeka wote wamekufa itabeba nani? Umesema unataka nani? Eh? Mimi naitwa James Kilonzo wa Mbua.